Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu media, kituo chako bora waje kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami register Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii, kubonyeza neno andiko subscribe ili uje karibu kwa maana chama yetu, maana ni channel fani ambayo tunaendelea kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Sasa basi, siku leo kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na maneno mazito sana, ambapo kiukweli mwanadada dada wa taifa Mangekimambi amechafukwa vibaya sana na kuzungumza maneno machafu kwa chawa wa kimataifa wa Alikiba pamoja na Harmonize anajulikana kwa jina la Mwijaku aka DC wa Insta. Yes bana, siku ya juzi ilikuwa ni birthday ya bwana mkubwa Alikiba, mfalme wa muziki hapa Tanzania, kwa madai ya mashabiki zake wakiwa wamempatia jina hilo. Lakini tumeona ya kwamba baada ya sherehe hiyo, wakati inaendelea, tuliona kulikuwa na taaruki, ambapo taaruki hiyo alianzisha bwana mkubwa Mwijaku, ikionekana ya kwamba anamfukuza kijana mmoja hivi ambaye alikuwa kama vile ni mtangazaji hivyo wa media. Watu walipofuatilia zaidi waligundua kwamba kauli ambazo zilikuwa anatoa bwana mkubwa Mwijaku zilikuwa ni kauli fani hivyo ambazo zilikuwa zikiamini akiwa na mcrush yule bwana mkubwa, kuonekana kwamba ni shushushu au dalueshi au mfanyakazi wa madada Mangekimambi. Yes bana, kauli ya bwana mkubwa Mwijaku ni kwamba alikuwa akiwaamuru au kuwaomba watu wamle wampige yule kijana, kutokana na inavyosadikika na kuripotiwa kwamba alikuja pale kwa Alikiba kusanya umbea au kuchukua taarifa ambazo atampelekea madada Mangekimambi. Na hii ni kutokana na rumors ambazo zinaenea kwa bwana kwa madada Mangekimambi kuwa anachukua taarifa mbalimbali za wasanii hapa Tanzania na kuzisambaza na kuzivujisha vibaya. Kama tumeona siku ya juzi hapa alivujisha video clip ya madada Gigimane, kwa hiyo uende hicho ndio ikawa ni chanzo sababu ya bwana mkubwa Mwijaku kuchukizwa na kijana yule, kuonekana ya kwamba ni mfanyakazi wa Mangekimambi na yuko pale kwa bwana mkubwa Alikiba kusanya umbea ili yampelekee mwanadada Mangekimambi. Lakini baada ya bwana mkubwa Mwijaku kutumia nguvu kubwa sana kumfukuza bwana mkubwa yule, kiukweli ilionekana kwamba bwana mkubwa yule alionyesha ukarimu na kuondoka eneo lile ambalo akiwa ameshiriki bwana mkubwa Alikiba na watu wake pamoja na yeye bwana mkubwa Mwijaku kama chawa wake au msemaji. Bwana mkubwa yule aliona asiharibu ile sherehe, alifunga vifaa vyake na kuanza kuondoka. Wakati anashuka kuingia kwenye boti, kwa sababu sherehe hii ya bwana mkubwa Kiba ilikuwa imefanyikia kwenye boti. Sasa bwana mkubwa yule alikuwa anashuka kwenda kwenye boti nyingine ili aanze safari ya kuondoka eneo lile. Tuliona kama taaruki hivi ilitokea mle ndani baada ya bwana mkubwa Alikiba kunyanyuka na kumuita kijana yule kumwambia kwamba njoo tu participate na kuanza kumuuliza maswali kwamba wewe ni nani. Yule kijana alijibu kumwambia kwamba mimi ni kweli mfanyakazi wa Mangekimambi, lakini ujio wangu hapa umekuwa kama ujio wa waandishi wa habari wengine. Nilikuja hapa lengo na nia kukusanya habari tu kama walivyokuwa wanafanya wengine walokuepo hapa, na wala sikuwa kama anavyozungumza brother Mwijaku kwamba nimekuja kuchukua taarifa ili nimpelekee Mangekimambi. Sio kweli, lakini ni kweli mimi ni mfanyakazi wa Mangekimambi, lakini kwa leo sikuja kwa ajili ya kukusanya hiyo taarifa kuipeleka kwa Mangekimambi kwa ubaya, bali nimekuja kuchukua taarifa kwa ajili ya kuposti kama amini media zingine zinavyofanya kwenye platform ya YouTube. Kwa hiyo hiyo ni sauti ambayo ilisikika akiwa anazungumza bwana mkubwa huyu akiwa anamwambia bwana mkubwa Alikiba. Lakini tumeona kwamba kwa watu ambao walichukulia vibaya kwa bwana mkubwa Alikiba ni pale ambapo bwana mkubwa Alikiba alipokubali kumruhusu bwana mkubwa yule endelee kwa kwenye party yake na kumwambia kwamba karibu endelea na kile ambacho nimekuleta. Mimi Mangekimambi ni dada yangu na nimefanya naye kazi muda mrefu na supporti, na ni mtu ambaye anaonesha kipaumbele kikubwa sana kwa upande wangu. Kwa hiyo kauli hiyo ilionyesha kwamba bwana mkubwa Alikiba na Mangekimambi wana ukaribu mkubwa sana, kwa sababu alimruhusu kijana yule kuendelea na shughuli zake kama media zingine ambazo zimparticipate pale. Kwa hiyo gumzo lilitokea kwa bwana mkubwa Mwijaku sasa baada ya Alikiba kumruhusu bwana mkubwa yule endelee kwa pale. Mwijaku alikuwa kimya tena kuweza kuzungumza kingine chochote kile, kama vile amedhalilishwa vile. Kwa hiyo baada ya tukio hilo tunaona sasa siku ya jana mwanadada Mangekimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti caption nzito sana, huku ikionyesha kama vile anampongeza bwana mkubwa Alikiba kwa kile ambacho alifanya kwa kijana wake. Kwanza kabisa aliandika kauli ambayo for sure watu wengi hawakutegemea kwamba angezungumza kitu kama kile. Kwanza alianza na kauli ya kumtukana tusi kubwa sana
bwana mkubwa Mwijaku na kumwambia kwamba mimi na Alikiba tumetoka mbali, na katika watu ambao wanawasupport au mziki wa Alikiba tangia umeanza, mimi ni mtu ambaye namsupport kwa ukaribu sana kuliko hata wewe ambaye umeanza juzi tu hapa kujikuta unamzungumzia Alikiba, kujifanya unamjua sana kuliko mimi, kujifanya unamjua kuliko wa Tanzania kwa jumla, kujifanya kwamba wewe ndio kila kitu kwa Alikiba. Fahamu kwamba Alikiba sio, amini wewe sio kile kitu kwa Alikiba, kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye anakutumia tu wewe kwa maslahi yake, lakini for sure huna mchango wote mkubwa kwa bwana mkubwa Alikiba. Hiyo ni maneno ambayo alizungumza mwanadada Mangekimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kachana hilo aliendelea kuzungumza kumcrash vibaya sana bwana mkubwa Mwijaku na kumwambia kwamba ukome kufuatilia wafanyakazi wangu, ukome kwa sababu uwezi jua watu mimi wananitengenezea faida kiasi gani. Na hapo kwa Alikiba, sio tu huyo kijana wangu alikuja hapo, bali Alikiba mwenyewe aliomba baadhi ya vijana wangu wawepo hapo. Kwa hiyo naomba unapoona vijana wangu kaa nao mbali sana, ukome. Kama ikibidi rudi huko ulipotoka, achana na bwana mkubwa Alikiba. Na vile vile baada ya kuzungumza kitu cha namna hiyo, tuliona pale chini alimalizia kusema kwamba nashukuru Alikiba kwa hiki ambacho umekifanya kunikingia kifua kijana wangu, kitu ambacho na kuahidi ni kwamba ukija Marekani nitakupa yote kama Gigimani alivompa chuma. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mangekimambi kumwambia Alikiba baada ya kumsaidia au kumtetea kijana wake ili aendelee kwenye pati hiyo. Yes bana, mambo yamekuwa mengi sana baada ya mwanadada Mangekimambi siku ya jana kuandika kitu cha namna hiyo, lakini baadhi ya mashabiki wengine wakiwa wamemcrash bwana mkubwa Alikiba kudai kwamba kile ambacho amekifanya sio kitu kizuri, kwa sababu inaonekana kama anamsupport ndugu yetu mwanadada Mangekimambi, kwa sababu anayofanya sio mambo ambayo ya kupendeza, kwa sababu anafanya mambo ya kudhalilisha. Kwa hiyo kile ambacho alifanya Alikiba kilikuwa ni kitu ambacho kama vile cha kusupport kile ambacho anakifanya mwanadada Mangekimambi. Wengine wakiwa wamepongeza kudai kwamba ni bora Mwijaku alivyofanya kumfukuza yule jamaa, kwa sababu watu wengi Tanzania wamekuwa wampendi sana mwanadada Mangekimambi, japokuwa ni mtu ambaye alikuwa hapa Tanzania, ni Mtanzania halisi, lakini tu makazi yake hapo huko Marekani. Kwa hiyo tabia ndio inamfanya mwanadada Mangekimambi watu wamchukie, lakini yeye mwenyewe pia anazungumza kudai kwamba asipofanya hivyo ataishije, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya maisha yake. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Baada Media, unadhani kwamba hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Alikiba kumrudisha tena yule kijana wa Mangekimambi kwenye shughuli yake badala yake kumcrash bwana mkubwa Mwijaku alipomfukuza yule kijana, unadhani kwamba Alikiba amefanya kitu poa? Drop your comment hapo chini, tutakutana nayo next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine kali zaidi ambayo ina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania, na sisi Baada Media tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea ripoti zote za mastaa mbalimbali ambao unawapenda na matukio tofauti ambayo yana trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Kitu ambacho tunaomba ni kubonyeza neno andiko subscribe ili kujia karibu au kuwa mwanachama wetu, maana ni channel fani ambayo kama nilivyokuambia hapo tunahakikisha kukusogezea habari zote kali za mastaa mbalimbali. This is the voice of Barogist Andrew, the most expensive reporter from Baada Media. Back in us for more information.